hicho kituma ndo kinakupa kiburi hicho kituma. Mda so mrefu utakikosa. Jaribu, cheza na mimi usicheze na mwanangu. Hivi unajiamini nini? Kakako ndo kanioa, sawa? Na yeye ndo atakayenitoa hapo nyumbani wala sio wewe. Victoria, nampenda sana mwanangu. Tena sana. Ila. Sukuma! Sukuma! Jikata sukuma! Sukuma! Hapisaku ni payukie hapa. Bawa nataka na majirani wote wasikie na kula nyama. Lakini Jogo jome spendi mambo ya mama. Hakika kaitwa watoto wa kiume. Ni mbwa. Kimama mimi siwezi. Unasema